And head man. It entertained, it gripped. It was the place to be when options were limited. In fact, there was a time in this country when all there was the national broadcaster. And with it came entertainers who became legends in their game. You could bank on them to entertain as they addressed social issues on screen. From Vioja Mahakamani to Vitimbi, two people stood out, Mama Kayai and her on-screen husband, the late Mzee Ojuang. Ojuang, hii pesa ulichukua siku gani? Mbona kuketi ama nyinyi mlifanya siri wewe na ndugu yako? It could almost pass for the longest marriage on Kenyan TV, riddled with the normal challenges. She may have been entertaining Kenyans on the silver screen for almost 35 years now, but Mama Kayai still has her game. La, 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 la. We meet her at home in Mwiki Kasarani. The Mama Kayai I am meeting in her kitchen is not any different. She is still the mother who makes tea for her guests. She flows effortlessly. She is quick to let us know that the interview will not start until her tea is made. And in her words, this is Kenya. People talk over tea. And when ready, the bits and pieces of the famous woman on TV that you may not have known. Mimi na watoto wangapi wanne. Nilikuwa na watoto watano lakini mmoja akaaga. Kabakia ni wanne. Na watoto wangu wote ni vijana. Sina msichana. Na niko pia na wajuku. Mimi nilikuwa nimefunga ndoa. Na jamaa mmoja anaitwa Saidi Elimatano lakini alikufa. She was born Mary Kavere but later changed to Aisha Kavere. Mimi nilikuwa Mkristo. Nikasilimu. Nikasilimishwa. Sasa hii jina ya Mary unajua bado watu wengi wanaielewa kwa sababu ndio bado iko katika kitambulisho yangu, nimejaribu kubadilisha imeshindikana. Sasa watu wanajua mimi naitwa Mary lakini mimi jina langu ni Aisha. Kavere, mimi ni Muislamu. 58-year-old Aisha Kavere grew up in Majengo. It was there that she began to hone her entertaining skills. Mimi kwanza nilianza kucheza ngoma za utamaduni. Hata niko na picha yangu hapa, ukitaka nikuonyeshe, naweza kukuonyesha uone. Lazima yule, lazima utuonyeshe. Kina Othorongongo wote wako hapa. Na sote tuko tunacheza hii na same time tuna act. She did not just act on television. Their skills in the comedy world were appreciated by three of Kenya's former presidents. From the founding father Mzee Jomo Kenyatta, whom they entertained at his Gatundu home, to former president Daniel Moi, who called on them every once in a while. Former president Mwai Kibaki too had his day with them. Walikuwa wanafurahia manake mtu akicheka mpaka alie. Si amefurahi. Rais Moi hata kwa kiwanja alikuwa anacheka na toa handkerchief watu wanaona akipanguza machozi. Ojuanga alikuwa anamchekesha mpaka analia. Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu unajua ukichekesha rais si mchezo. So entrenched and real were their characters that when her on-screen husband died, some Kenyans condoled with her. Sasa watu wengi walikuwa wananipigia simu. Mimi nawaelezea, mimi Ojuang ni mfanyikazi tu mwenzangu. Lakini mke wa Mzee Ujuang anaitwa Augusta Wanjiro Wanjao. When Benson Wanjao or Mzee Ujuang died, serious questions were raised regarding the treatment of artists in general. And so I ask, is it lack of planning in their lives or are artists indeed not fairly paid for their job? Unajua kama mimi ni mtu mzima, niko na watoto. Niko najaribu kuangalia mimi nikaondoka kama leo watoto wangu watabakia wapi? Watabaki, okay, hata Mzee Ujuang si ati Ujuang iko vibaya. Hapa kwangu opposite ni kwa Mzee Ujuang. Ni kwa Mzee Ujuang. Na tumefanya hiyo kazi. Tukapata hizo ploti. Uye amepata na mimi nimepata. Na kuna wasanii wengine pia wanazo. Mimi nimeridhika kabisa. So umekuja hapa kwangu umeona. Hii nyumba ni usanii. Na bado unaona najenga juu. Hiyo bado ni usanii. Mimi watoto wangu wamesomea usanii. Umeona hapo nje kuna gari yangu. Sasa kwa nini mtasema ati usanii ilipi? There, Aisha Kavere, mother of five, 58 years of age, and still going strong. Unajua kawaida yangu mimi, isipokuwa tu tangu Ramadhani imeanza ndio nimestopisha, mi huenda gym. Kuna gym mi ufanya hapa
hapa Mwiki. For Citizen Weekend, I am Anne Mawade.